Kuku Rais William Ruto leo amerejea kwenye mizizi yake, kambi ya kuku alikouza kuku katika miaka ya nyuma, ambapo wamewapa motisha wafugaji kuku sawa na wanunuzi kwa kuzindua mnada wa kuku ambao unaonuiya kuimarisha biashara za vijana na akina mama katika maeneo ya Uasin Gishu. Sisile Wakesho ana zaidi. Lakini leo hatununui 700 kwa sababu tumekuja auction. Leo kuku tunafanya 1200. Huenda hili ni mojawapo wa matukio nadra kuwahi kushuhudiwa nchini. Naibu Rais William Ruto leo hii katika kambi ya kuku eneo la Tarbo, kaunti ya Uasin Gishu, akajitwika jukumu la mfanyabiashara na kupiga mnada wa kuku. Kuku 250, 300,000. Kuku 500, shilingi 600,000. Kuanzia hapo. Pengine kama njia ya kujikumbusha mizizi ya enzi za ujana wake, ambapo kabla ya kujitosa kwenye ulingo wa siasa, Ruto alitumia muda wake mwingi kuuza kuku katika eneo hili likopewa jina la kimajazi hasla, yani mtu wa tabaka la chini. Ninyi mnajua nyumbani ni ngambo hiyo, kama kilomita 5 hivi nilikuwa natoka ngambo hapo na kuja hapa nauza kuku. Hata Bill Gates amesema yule mtu ambaye ni tajiri duniani, the richest man on earth, agrees that the way to eliminate poverty ni kupitia ufugaji wa kuku. Huu mradi umeanzishwa na mmoja wa vijana katika wodi hii, huyo msichana Jamutai, na pia hao wauzaji. Mradi huo ulioshuhudia kiasi cha shilingi milioni 6, Ruto akisema unanuiya kuimarisha biashara za vijana na akina mama wa tabaka la chini. Aidha, Ruto aliyowaahidi wafanya biashara ujenzi wa kichinjio cha kuku sawa na vifaa vya kuhifadhi nyama, akasema kwamba tukio hili litafanyika kila mwaka. Haya mozoni. Kwa wengi tukio hili linaweka bayana kwamba Ruto anayedhamiria kuingia ikulu kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 angali anajivunia mizizi yake. Sisi Liwakesho, KTN News.